anaandamana kwa sababu tumechagua mwenyekiti wetu na wamerudisha hiyo kura, na sijui kwa nini, na tumechagua wenyewe mwenyekiti wetu wananchi ambaye tunataka, amerudisha tena ile ingine ambayo anataka wao. Na mama, tunasema tusaidie hii, kwa sababu wananchi sana wanateseka, kwa sababu ni kama serikali na tunyanyasa wananchi. Ni swala ya sakata la uchaguzi uliorudiwa. Sisi hatudoubt kwamba kwa nini uchaguzi umerudiwa, isipokuwa tunataka tungepewa elimu kabla ya uchaguzi kurudiwa, ili tuweze kujiandaa kwa sababu ya uchaguzi. Kwa sababu kwa kifupi, hatuna matatizo na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaiamini na tunaipenda. Lakini issue ni kwamba hatujapewa elimu ya kwamba kwa nini uchaguzi umerudiwa. Angali tulishafanya uchaguzi na wagombea wote wakapigiwa kura, akatokea aliyeshinda. Lakini baada ya hapo tukataarifiwa kwamba kuna uchaguzi unatakiwa urudiwe tena pasipo kupewa elimu. Ndicho tunachokiomba, serikali yetu iweze kutuangalia na kuangalia ndani kwamba nini kinachoendelea, ili tuishi kwa amani na tufanye shughuli zetu za kila siku kwa amani. Sisi tunadhani kwamba serikali iko active kuangalia kwamba nani ameshinda, na kiongozi tutakayeletewa kwamba ndiye ameshinda tutampokea kama kiongozi wetu, wala hatuna mamlaka ya kumpinga. Kitu hibi mechagua kiongozi ameshinda kwa kura nyingi, anapendwa na wananchi sana, kura karudi. Baada hapo watu hajapata elimu hata kidogo kwamba hii kura imerudia naye. Sisi unatafakari kwamba hawa unataka yeye mwenyekiti ambaye imechafua hii nchi ndio mekuja kulalamika. Mama Samia, naomba shughulikie. Sisi ni watu wa CCM na anapenda kabisa CCM. Lakini unachafuliwa kabisa kabisa kabisa. Fanywa sisi anapiga kura arudishia tena. Na imechagua mwenyekiti yetu, alafu ikakataa. Wale watu wengine ambaye amepiga kura nikarudishia hiyo kura. Sasa sisi nataka kulia kwa ajili ya mama yetu Samia, tusaidie. Na hiyo lolole yo kwa mama Samia. Na ndio wao wanamomba marais wetu mama Samia. Amugiro ho kura rengova. Tupatie kura kwenye kiti chao. Nelo narara ko gilake rudi yake tena. Wakaona kwamba imerudiwa. Na yako narara. Kwa hiyo sasa kiomondo yo mama amunaje ndo yo msaada. Wanamuomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama Samia Suluhu Hassan amogela hiyo koro ina nyake ndio pango ile kura ngolele ngopa, kwa sababu wamerudia kura na jana walimaliza kura. Wale wa Masai wakawakatalia watu ambao ni wa kawaida, yaani wa kabila, yaani watu ambao sio wa Masai kupiga kura. Ndio mbona kwamba wanaoita sio Waswahili. Ndio mbona, kwa hiyo kichofanyika ikatokea vurugu. Sasa wale wanataka kupiga kura, alafu na hao hawataki kupiga kura. Kwa hivyo tokele vurugu, nikawaambia waahirishe warudie tena leo kwa kujumlisha wanachama wote bila kuwabagua. Ah, hamna bauti lilochukuliwa. Mbona zoezi liko linaendelea? Hamna bauti lilochukuliwa. Hapo askari wasimamii.